ndiyo taswira kamili ya kanisa la Fire Gospel Ministry. Siku chache tu baada ya sakata utapeli kwa jina la Mungu kufuchiliwa na runinga ya NTV. Ndani ya kanisa hili waumini walionekana kukerwa na taarifa zetu kiasi cha kwamba walianza ibada kwa maombi maalum huku wakiomba kwa ndimi. Nje ya kanisa polisi walionekana kushika doria wakiwa tayari kupambana na yeyote atakaye kuwa na nia ya kuwashambulia wanahabari. Dakika chache baadaye mhubiri Michael Njoroge aliwasili jukwani. Kikosi cha NTV nacho kilikuwa kimejitayarisha kupata taarifa zake kuhusiana na tukio la hivi majuzi. Lakini mhubiri Michael Njoroge alitukemea pale nilipojaribu kuweka kipaza sauti jukwani. My friend, I want to read the word of God. You cannot do this in this one. This is all. Please, take your mind. Kuishia hapo mhubiri Njoroge na wazee wa kanisa hawakuridhishwa nasi kwani tulirushiwa cheche za maneno na vitisho. Wazaleni na neno na Mungu. Pigana mambo mengine yote ya kidunia. Mambo ya Mungu wachana nayo. Utakula nyasi na utakufa mjini kwa sababu endelezo kutafuta yeye na kujenda kwenda. Huyu si mtu wa kupigwa. Kupigwa kwa neno la Mungu haijaanza saa hizi. Na kusoma hii Biblia hakuna mtu ameandikwa katika hii maandiko hakupigwa vita. You are the mighty father. Kijana huyu naye alijitokeza akitaka kuombewa angalau apone mguu wake uliokuwa umevimba. Hapa Michael Njoroge alizidi kututishia na kusema kuwa atatumia nguvu zake kuondoa ugonjwa huo katika mguu wa kijana huyu na kuturushia sisi au watoto wetu. Kwa hiyo watu wanasema mimi natoa pesa nalipa watu. Ni nalipa, nimelipa wewe? Hapana. Uleto jadani. Angalia kijana kama uleto kijana. Na mimi nasema ingia kwake, ingia kwa mtoto wake. Hasira zake zinajiri baada ya NTV kufichua sakata ya utapeli kwa jina la Mungu dhidi yake. Mi pastor alinipatangama, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa kana metende short, mi sikuwa najua ni pastor. Vyo tuenda short, kumaliza kuenda short, alinambia kuna haja kushina nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha, ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia ni niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa. Ulifanyaje mdomo? Niligeuza mdomo. Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano. Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni na akanipatia shilingi 2000. Akanipatia shilingi 2000. Nikageuza mdomo. Alafu nikaambia nikatoa testimony. Hapa ndio nakuchukua kila wakati. Kila wakati huwa ananichukua hapa. Pastor mwenyewe ama Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa. Mlijuanaje na yeye? Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer. Sasa niona biashara yake iende vizuri. Ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto. Simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia na lia. Magonjwa. Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando. Machozi hiyo umelia dada. Iko ya mwisho. Eh? Hii ndio nasema. Mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika hadi upo hivi? Eh? Hebu toa nini?
Aujui. Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepi, amerepi mtu. Ndiyo. Hii ni vita imepigwa na Mungu. Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombe. Father, in the mighty name of Jesus. Kisha siku ya kwa majina naitwa Esther Mwende. Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudikana. Sasa nimepona. Niko na furaha sana. Mnamkumbuka huyu? Unaona mkono wa Bwana. Alikuwa ameongea maneno ya nani? Ya pastor. Ya pastor. Mdomo ikaenda wapi? Na hii leo mkewe kasisi huyo Esther Kagure Nderito ambaye anadai bado hajapewa talaka alijitokeza waziwazi na kusema kuwa yote yaliyofichuliwa kumhusu mhubiri huyo ni kweli. Alikuwa anafanya mambo kama hiyo. Alikuwa anapea watu pesa, anakuambia ukuje, for example useme kama uko na AIDS ama kama umekuwa na ugonjwa mwingine na umepona. Kagure alituonesha cheti cha ndoa, picha za ushahidi wa harusi yake na mpenzi mpya wa mhubiri huyo. Anasema kuwa mumewe si mwaminifu, kwani anatenda maovu kinyume na mafunzo ya dini ya Kikristo. Kwa sasa ibada inaendelea katika kanisa ya Fire Gospel Ministries licha ya mhubiri Michael Njoroge kudinda kuzungumza nasi. Hata hivyo waumini wenzake wanasema ni ukweli tu utakaomweka yeye huru. Muhammad Ali, NTV, Nairobi.